bunge wa opposition, na nilisema kwa kikisi ati nilinunua wabunge wa opposition, serikali ilinunua wabunge wa opposition wakapigia finance bill. Mimi niliongea kwa kikisi, nyinyi mlisikia wapi? Haya, na ile kitu nilisema ni kawaida, nilisema ya kwamba wabunge tulikuwa na wao kule bungeni tukakunywa supu kwa kikisi. Baada ya kukunywa supu, tangu siku gani jina supu iligeuka itakuwa pesa? Nini ni supu? Mimi ndio nasimamia catering ya wao wabunge wote kwa catering committee kule bungeni. Na nilisema tu niliita wabunge wa opposition nikawaweka kwa catering hapo kwa jikoni mahali kuna mess yetu, nikanunua supu tukakunywa supu ya malenge, supu ya... Sasa nyinyi mkaenda mkageuza mkasema nilisema supu linamaanisha pesa. Waacheni unafiki bwana. Wabunge wanakunywa supu pia ama namna gani? Muache serikali haikutumia hata ndururu kuconvince wabunge wa Azimio kupiga kura. Ni wao walikosa tu bungeni. Mwenye aliamua kukosa bungeni alikosa. Mwenye aliamua kupatikana bungeni alipatikana na akahesabiwa. Hata mmoja wenu hapa West Kokoti nilimuona kule alienda akasema I vote no. Asema no, sawa. Siku ya tatu akakosa. Sio mimi sasa, mimi naweza nunua huyo jamaa, sinaona sikia kuna ndege. Sasa supu peke yake ndio nilimpea. Hiyo siku ya mwisho alikosa, hakuonekana bungeni. Sasa huwezi sema mimi nilimpea pesa ndiye akakosa bungeni. Yeye sinasikia kuna ndege. Sasa nilimnunua namna gani? Watu waache kuharibia wabunge jina na pia waache kuharibia serikali ya Kenya jina.